aseme walahi wabilahi, na hiyo ingine ya tatu waongeze, ukiondoa Muhammad ibn Abdallah sallallahu alaihi wasallam, hakuna Uislamu dunia hii, hakuna. Ukiondoa Muhammad hakuna Uislamu. Kwa hivyo unapoondoa mwokozi na ile, unajua 90% ndio hiyo mwalimu amegusa, mwalimu shekia amegusa. Unapogusa masala ya kugongomelewa kwake na mauti yake, utakuwa umefuta hii imani haiko na iexist. Kwa hivyo unless unatafuta kufuta hii imani kabisa isiwe chini ya jua, utakuwa umetuongopea kusema ya kwamba mwokozi hakudhihirishwa wala hakugongomelewa. Hiyo ni sawa na Mkristo asimame hapa aseme ati Muhammad hakuua sanamu Maka. Hiyo ndio unajaribu kusema. Hiyo unajaribu kusema ni sawa na kusema Muhammad hakuwahi kanyaga mji wa Madina. Hiyo utaweza, hiyo mada utaiweza? Yaani umesimama katikati wa Islamu alafu unajaribu kuconvince wa Islamu ya kama Muhammad hakuwahi kanyaga Madina. Hiyo utaiweza kweli hiyo mada? Yaani umekatalia kabisa na unataka kutoa aya kwa Qur'an useme katika maisha ya Muhammad hakuwahi kanyaga mji wa Madina. Hiyo mada huwezi iweza. Au kusema kama Muhammad hakuwahi kufunga saumu. Hiyo mada hutaiweza. Tena ukijaribu kutumia Qur'an kudhibitisha, ndipo atakapokudhibitisha jinsi wewe ni muongo. Kwa hivyo mwalimu hapa anajaribu kutuambia ni sawa na sisi wa Kristo, ni sawa na Wakristo wamwambie Muislamu ya kama Muhammad hajawahi kanyaga Madina, hajawahi ona Madina kwa macho, na hata alikuwa hiyo mji wapi. Ndio vile mwalimu anajaribu hapa. Kwa hivyo mada sahihi pia amesema, sehemu ya kwanza amesema kweli ya kwamba muumbaji hapati na mauti. Sasa wakati tunasema Yesu hakufa, ina maana yeye ni muumbaji, na tukisema yeye ni muumbaji tena unakataa. Sasa sikuelewi. Asiyepatwa na mauti ni mwokozi huyo, kama vile alivyosema. Hiyo ni kweli, hiyo ni part A, amesema kweli. Sasa kama hapati na mauti ni kwa sababu yeye ni Mungu. Mungu ndiye hapati na mauti. Sasa tukishasema hapati na mauti, yeye ni Mungu, tena Sheikh anakataa. Unaona hapa anatuchanganya. Waislamu wanakuwa wamechanganyikiwa. Yaani unataka part A na unakataa part B. Ukiona part B na kuumiza unarudi part A. Ukiona part A na kuumiza unarudi part B. Sasa utasimama wapi? Kwa hiyo ni ukweli, ukiwa Mkristo na unasema Yesu alikufa, hapo unaharibu imani. Hiyo pia ni kweli. Hapo nitamuunga mkono kama mwalimu wa Biblia. Na sijaribu, kwa sababu neno kukufa la Kiebrania ni mavot. Sijia amesema wa musalabini, amesema. Mwalimu pia ana makasa ya kunyanyua nao bila maji, lakini tutavumilia hivyo hivyo. Sasa nisikilize wewe Mkristo. Niliyosimama hapa nimejifunza lugha ya Kiebrania kwa miaka 18. Kwa hivyo neno ambalo mwalimu ametumia, hiyo itakuwa ni kweli part A. Ya kwamba mauvot haimpati mwokozi. Hiyo ni kweli kabisa. Hata Timotheo anasema yeye ambaye hakupatwa na mauti. Huyo ni Timotheo anasema hivyo. Kwa hivyo Mungu alizifanya mbingu na nchi hapatwi na mauti. Hiyo ni kweli kabisa. Sasa unaposema Yesu ni Mungu, lazima pia ukubali part A ya kwamba Mungu hapatwi na mauti. Hiyo lazima ukubali. Ila sasa mwalimu angeuliza Yesu ama huyo Masihi Yeshua alipoenda pale kwenye mti, ni nini ilifanyika? Hiyo ndio swali angeuliza. Msomaji, sijaona kama umewika vile unamuikia. Nipo. Msomaji. Sema naam. Naam. Nipatie hapo Mathayo 12:40.
aya 12:40. Kwa sababu kuna Mkristo anauliza kama Yesu ni Mungu na Mungu afi, Mungu akufi, hiyo ni ukweli na kubaliana na Waislamu. Na kama ni Mkristo, uache imani duni ya peni mbili, uelewe Biblia vizuri. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi hapatwi na mauti. Hilo ni maandiko. Tena ukisoma katika Kumbukumbu la Torati inasema Mungu ni anaua na ni yeye anapeana uzima. Hakuna wa kumuua, yeye anaua watu. Na leo watu wa kiroho wanasema shetani anaua watu. Hapana. Soma Biblia vizuri. Ukisoma Genesis 39 inasema na Mungu akamuua Er na Onan, wana wa Yuda. Mungu akawaua, ni Mungu ndiye aliyeua. Ukisoma Samuel wa pili inasema na Mungu akamuua Nabal. Hiyo ni Biblia inasema hivyo, sio Qur'an. Biblia inasema na Mungu akamuua Nabal. Ukisoma Wafalme Samuel wa kwanza 17 kuanzia 43 kuendelea inasema Daudi akamuua Goliathi kwa jina la Mungu. Si kwa jina la nguvu za shetani. Na zingine nyingi ziko hapo. Lakini kwa sababu na kwa sababu nimenyongea na nisiseme ukweli. Na watu wamuuguza. Musalabuni si musalabani. Nataka nigusie hapa kidogo. Ya kwamba neno la Kiebrania ni mauvot. Na mauvot maana yake kile kitapata aliye na corruption ya dhambi kwa mwili. Hebu sikiliza hapo hiyo definition. Mauvot ni neno la Kiebrania linalozungumzia kile kitakachopata mwili yenye uharibifu. Kutoka Adam mpaka leo 2019, miili ya wanadamu wote mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam zina uharibifu, na miposa ziliona mauti. Na Muhammad yuko mautini pale Maka, Madina amezikwa mpaka leo 2019. Kwa hivyo nataka kusema nini? Mauvot, mauti, kile kinapata mwili iliyo na corruption ya dhambi haimpati Maulana aliyezifanya mbingu na nchi. Si kama mtu ameelewa pale. Sasa Mwokozi alifanya aje? Soma sasa msomaji. Haya. Mathayo 12:40. Haya, safi nasema. Jinsi Yona alipokuwa siku tatu kutwa kucha tumboni mwa nyangumi. Hiyo Kiswahili ni ya Zanzibar, hiyo ni ngumu kidogo. Hebu rahisisha Kiswahili tafadhali. Inasema. Hiyo Kiswahili ni ya Zanzibar. Soma Kiswahili ya Kenya, waelewe. Hiyo ya Zanzibar hata ipate. Lakini si hata Kiyahudi wanacho. Kiyahudi inabidi sema bwana pia yaya ametamba hapa na Kiarabu na hapa tuko Saudi Arabia. Inasema kwani kama vile Yona, kama vile Yona alipokaa siku tatu mchana na usiku katika tumbo ya nyangumi. Alipokaa siku tatu na mchana, usiku tatu na mchana tatu ndani ya tumbo ya nyangumi. Hivyo ndivyo. Hivyo ndivyo. Hebu sikiliza hapo. Hivyo ndivyo. Naye mwana wa Adamu, mwana wa Adamu atakavyokaa ndani, atakavyokaa ndani ya ardhi, ya ardhi siku tatu kuta kucha, usiku tatu na mchana tatu. Sasa acha turudi kwenye statement yeye ametumia, ndio ujue hapo kuna usahihi. Mungu hafi. Sasa Yesu kama ni Mungu anasema hivi, vile Yona aliingia ndani ya tumbo ya nyangumi na akakaa hapo usiku tatu na mchana tatu, hivyo ndivyo pia yeye ataingia kwa nchi. Sasa swali ndio hili, ndio tudhibitishe hiyo statement. Swali ndio hili, Yona alipoingia ndani ya tumbo ya nyangumi alikuwa yuhai au alikuwa amekufa? Wala wasoma Biblia mko hapa. Alikuwa hai ama amekufa? Si alikuwa hai. Na alipokaa ndani ya tumbo ya nyangumi usiku tatu na mchana tatu, alikuwa amekufa au yuhai? Alikuwa hai, si ndio? Maana Biblia inasema hata alitoa dua akiwa ndani ya tumbo. Sasa kuingia kwake ndani ya tumbo ya nyangumi alikuwa hai.
na hivyo ndivyo Mwokozi aliingia kwa tumbo ya nchi akiwa hai, maana ni Mungu akufu pia sikuponyoke. Ushasikia pastor mwingine amesema hiyo? Kwa mfano ile amekupatia kwa sababu wewe unajua swali ukiwa nayo weka tu, tutaijibu. Nani alifanya Jona ingie ndani ya tumbo la samaki akiwa hai na nyambu na simuu? Ilikuwa ni yeye, ni Mungu amesababisha? Wewe nakuuliza, ni Mungu alisababisha? Kwa hivyo hiyo mfano ndio anatumia. Unielewa? Ndio. Na kuonyesheni Mungu ni posa mauti mpati. Swali andika tu, utakuja hapa isiulize wazi na sitaijibu wazi, ama sivyo mwalimu? Swali andika. Alafu sitaijibu kwa wasiwasi. Kwanza unafaa uone unaleta sadaka. Kwa hiyo statement nimetoa si kubishana. Umejaa moshi na kusaidia badala ushukuru. Umeangamia na utabarikiwa, utabarikiwa, utapata shamba Kitengela na kuletea ufunuo mzito kama hiyo. Unafaa unilaki na sadaka. Umechanganyikiwa tu hapo, ndio maana utahangaika kwa hiyo dunia. Nimekuletea ufunuo kubwa sana, unafaa unipatie sadaka. Sina kushasa, soma Biblia tena wasikie. Haya, kitabu ni cha Mathayo. Sikia Mathayo 12:40. Sikia, si maneno yangu. Sikiliza. 12:40. Naam. Safi kabisa, ninarudia hapa tena kwa raha zako. Inasema, naam. Kwani kama vile Yona? Kama vile Yona alipokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi. Sasa Biblia inasema Yesu, Yeshua Mesaya, akachukua mfano wa Yona akasema, Yona aliingiaje ndani ya tumbo ya nyangumi? Huyo ni Yesu anapatia mfano hiyo hao ambayo ilifanyika, sio parabo. Ile ilifanyika kawamia vile Yona aliingia ndani ya tumbo ya nyangumi bila kukufa, ndivyo pia mimi nitaingia ndani ya tumbo ya nchi. Vile aliingia ndivyo pia mimi nitaingia. Kiswahili nasikii kama isiki. Rudilia tena, unasema nielewa ya mwisho, mrudilie tena. Unajua tumekula pia mungu nyingi, sasa tumechanganyikiwa. Soma hiyo haya. Haya, inasema, kwani kama vile Yona, kama vile Yona alipokuwa siku tatu mchana na usiku, alipokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, ndani ya tumbo la nyangumi. Sasa tulia hapo, asikie kwanza hiyo pause, alafu vile Biblia inaendelea, endelea sasa. Haya, hivyo ndivyo. Hiyo neno hivyo ndivyo, unaelewa? Mwana wa Adamu kidogo mwalimu. Hivyo ndivyo. Unaelewa hiyo neno? Hivyo ndivyo likumaanisha. In the same way. In the same manner. In the same process. Tunakubaliana na tunaelewa kusoma. Hivyo ndivyo, endelea. Hivyo ndivyo. Hivyo ndivyo. Mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu. Atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku. Sasa atakavyokuwa usiku tatu na mchana tatu. Katika moyo wa nchi. Biblia inasema ndani ya tumbo ya nchi. Kwa sababu unaposema ati Yesu amekufa na tena yeye ni Mungu, utaharibu Biblia. Ni sawa na kusema Mungu hakutua kwa siku tatu katika historia ya dunia. That's what you're telling us. Kwa sababu kama Yesu ni Mungu, sasa alikufa, nani alikuwa Mungu? Hebu tuambie. Nani alikuwa Mungu? Je, nauliza swali rahisi. Hizi ni dakika zangu natumia. Je, nauliza kwa mfano, kama Yesu ni Mungu na amekufa, ako absent for 3 days. Who was gone for 3 days? Nasema Mungu wa Yesu. Hiyo haya unayo? Unayo haya? Inakaza kutu kwa razana. Kwa hivyo imani ya kusema kwamba hajapelekwa kwenye mti itakuwa si kweli. Lakini ile mwalimu anafaa fahamu, hata akisimama hapa anafaa fahamu ya kwamba Mwokozi alifika Golgotha, na yeye akiwa ni Mungu, kwa sababu mauti haiwezi kumwarrest, mauti haiwezi kumshika. Ametupatia process ili anaingia nao kwa nchi.
akasema naingia kama Jona alivyoingia ndani ya tumbo ya nyangumi. Jule Jona ameingia kwa tumbo ya nyangumi, hivyo ndivyo anaingia kwa tumbo ya nchi kupeleka injili kwa wafu. Na maana kuna vasi inasema kifo na mauti hazikuweza kumshika. Hiyo ni Kiswahili kokilia. Nikisema polisi wa Mlolongo hawakuweza kunishika, walinishika. Walinishika. Hiyo ni Biblia baba. Inasema kifo na mauti hazikuweza kumshika. Leo nilikwambia polisi wa Mlolongo hawakunishika. Ninamaanisha si ukadaka police station na hawakunishika. That's what I mean. Baruka kata Yawe Eloheimu Mere kaolamu Shem kevod malukuto Leolamu vade. Hiyo ni lugha tu ya Kiebrania, usitishike. Ni lugha ya Kiebrania kumshukuru Mungu wetu, kwa sababu Biblia huwezi ijua pasi na kujua lugha ya Kiebrania. Hautawahi ijua, na kuhakikishia hapa leo, Biblia hizi mnasoma hizi za Kiingereza hizi na Kiswahili zina makosa 12,000. 12,000 out of Biblia yote iko na 31,102 verses. 31,102 verses. Kwa hivyo 31,102 verses, zaidi ya 12,000 verses zimenyofolewa nyofolewa, zimekuwa corrupted na watafsiri. Lakini Biblia yenyewe haina error kwa lugha ya Kiebrania. Sasa huyu mwalimu akisimama hapa, ujua anaangukia ana zile vasi Catholic waliharibu. Si ati Biblia, vasi za Catholic inanapiga rungu hapa. Kaa pale sasa, tunaingia kwenye kukuru kakara. Kwanza ashatumalizia mada useni. Yesu anafanya nini? Hajakufa. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki, akudisha, akuongoza katika Uislamu. Atumalizia mada. Sisi tunaona ni salama, Yesu kakufa, kufa kila siku tunaomboleza. Wewe kuja hapa na mikwara na baadhi ya maneno umepinga pinga, lakini jazba yako yote umeikonclude kwa maneno mawili. Umeongea kisha ukatoa ushahidi 12:40. Ndio wewe namna alivyojua, aliyojikanga na mafuta yake. Yaani wewe kama samaki utakuwa mvuta. Nimepiga 12:40 kitabu cha Yohana. Kama sikufunga tungemuitishia tachali. Yaani huyo huyo lazima atizame vizuri. Akule wengine anawaambia jamaa, huyo hawezi kufa, hajakufa. Anakuuliza yeye anakufa. Wao wanaenda kila kumwambia hajakufa kwa sababu ni imani yetu. Wama katalu, wama salamu, hii ni imani yetu. Na mada ushamaliza. Sasa ulimaliza malaria ukaingia kwa Ebola. Ati Yesu ni Mungu. Nakuja hapo nakupa maiki. Kukuru kakara. Piga vitu kwanza. 12:40. Inasema hivi. Naam. Ni kitabu cha Mathayo 12:40. Sana. Kwani kama vile Yona. Naam. Alipokuwa siku tatu mchana na usiku. Safi. Katika tumbo la nyangumi. Ndio. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu. Kama alivyokuwa Nabii Yunusu. Yona alivyokuwa usiku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi. Waislamu, na Gabai Yunus alikuwa amekufa ama alikuwa hai? Alikuwa hai. Mungu anasema wa inna Yunus lamina al-mursalin id abaqa ila al-fulk al-mash'ul fasahama fakana min al-mudhhabin faltaqamahu al-hutu wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawm yub'athun. Kwa alikuwa hai Yona. Kama Yona alikuwa hai, inazidi na kusema katika tumbo la nyangumi. Naam. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Takbiri. Allahu akbar. Umetoa maneno, kesho watoa ushahidi. Tunakushukuru. Wama katalu illa wama salamu. Wamemaliza baada. Wewe Yesu hajafanya nini? Hajakufa. Mpake maji. Mtumishi. Mtumishi. Wewe unaweza kusingizia Yesu hajakufa. Naenda kusingizia. Usielekeze huko, shika mic vizuri. Yesu ndio umetolea ushahidi. Ushahidi wenyewe ndio mimi natumia. Katika midahalo tunatumia. Ahmad Idaki katumia hiyo andiko kuvunja msalaba, kuvunja kuuawa kwa Yesu. Wewe umetuambia Yesu hajakufa. Ama nimekunukuu vibaya? Ahmad Idaki ndio wewe ni ongeleo nini hapa? Ahmad Idaki. Hapa umesimama
ukasema hawezi kufa na haja kufa. Basta bila kusimama hawezi kuuza kitu. Tukuru kaka. Mimi nimesema hapo karibu na vitabu ndio tulikuwa tunapiga kelele. Hapana, haitaenda pia kelele. Kaka kuna vitabu hapo. Ndio tunukuu. Vitabu hapo. Nimesema kwa mujibu wa Biblia, si mimi. Hajafanya nini? Mungu akuishi kwa mujibu wa Biblia. Tulia. Chukua maiki. Wakristo wangapi wanaamini Yesu amekufa? Takiri! Yaani nyote. Yaani mnakataa. Wakristo wangapi wanaamini Yesu amekufa? Leo umekataa. Huyo wa kwanza hebu kaka nisalimie. Unaona hao ni mashujaa, kuja nisalimie. Kuja nisalimie. Hao ni mashujaa. Wameingia wasi leo. Alafu Waislamu tuliomba viti hapo kwa hoteli. Lakini ndio hivyo hivyo tu. Tunaomba viti viwili vitatu kama tunapata inshallah maifwa. Na Mwenyezi Mungu atakulipeni thawabu. Bali hapo kaka. Nzuri. Mkristo? Mkristo. Unashika sala gani? Hii hapa. Hebu sasa nikaribishe. Nikaribishe mzee wetu hapa. Nikaribishe. Naomba Waislamu ungeleteza kama ni viti viwili vitatu baada ya mhadhara mtachukua tu. Nikaribishe hapo. Nikaribishe hapo. Karibu usogo. Nikaribishe hapo. Hebu mbe maiki. Baba. Karibu sana katika mkutano mdahalo wetu. Sawa, feel free. Hapa tunafundana maneno ya Mungu. Unaamini Yesu amekufa? Alikufa na akafufuka. Hebu patie mtumishi. Mtumishi. Naam, huyo Mkristo anasema Yesu alikufa. Huyo alikuwa Biblia vizuri. Sasa nimdhibitishie. Haya, acha nimdhibitishie. Haya, mdhibitishie. Kuna kitu huyo haelewi. Okay, kwa nini haelewi? Sijaona muuliza swali sana. Mimi nakuja kwa ajili ya kumsaidia ile kitu. Naam. Mtu akikushinda hata 1 hour. Nisikilize hapo vizuri. Naam. Mtu akikushinda hata 1 hour. Naam. Kwa historia itakuwa recorded kwamba aliwahi kukushinda. Anaposema Yesu alikufa, kwa historia then tutasema kifo iliwahi mshinda Yesu kwa siku tatu. Kwa hivyo hii tabia ya kusema Yesu alishinda kifo, pia kifo inaweza kusema niliwahi mshinda. Wewe hapo sasa haelewi huyu. Wewe hapo sasa haelewi maana ya kufa. Haelewi. Nasema hajakufa. Mauti haiwezi shika Mungu. Yesu hajakufa. Inamtoa wapi? Hajakufa. Inamtoa wapi? Nauliza hajakufa. Mauti inamtoa wapi? Usijibu. Inamtoa wapi? Hajakufa. Inamtoa wapi? Hajakufa. Mpatie mzee. Baba, hebu explain. Alikufa? Yesu alikufa. Aha. Sababu Mungu mwenyewe alitoa mwanae. Ndio usikize hapo ndelishe. Adunge sana. Akaombwe ulimwengu wote. Ndio maana akakufa na akatukuka. Sikia tena. Wewe alikufa. Na hiyo ndio imani yako. Na hawezi kutolewa hapo. Sababu alikufa kwa ajili. Apige huo utoki hapo. Mpatie maiki. Huwezi mtoa hapo. Yesu. Unaona mzee? Ongea na yeye. Huyu mzee ongea na yeye. Ako sawa. Hapo kidogo. Wakristo ngapi wanasema mzee ako sawa? Ako sawa. Elishe. Ai, nini sasa? For example. Mimi ndio ndio kwa mimi hapo. Ehe. Muulize Bible ni chapter sugar. Mimi ndio ndio hapo muulize. Yaani usirukie kitu kwa wewe. Mzee anasema isha hivi. Mzee anasema piga huwa Yesu amekufa na anasema wewe wewe unajiita askofu bishop sawa. Yule mtumishi wako haya mfundishe. Mimi Muislamu kimfundisha atasema na Qur'ani mimi haya mfundishe Yesu hajakufa. Aya si aya ndio imesomwa hapa. Ama irudie tena tufundishe. Soma na kufanya kambi. Alafu kimalia kama sio Biblia tuongee. Haya tayari maiki. Ukimaliza dakika 2 ya kupatia akunyoe. Aya inasema alitoa Mathayo 12:40. Kwani kama vile Yona alipokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Sasa swali kwake. Aya, chukua maiki muulize swali. Namfundisha na swali. Ehe. Anajua Yona? Mpatie maiki. Najua Yona wakati alikufa. Ndio maana ile samaki ikamweza
ilipomleza alikuwa amekufa. Ilimleza akiwa hai. Akiwa hai. Jibu swali pole pole. Akiwa hai. Nafikiri sasa alipate maji. Sasa hivi. Maji. Mstai. Jamani, aka hapo. Keti hapa ndio muonane vizuri. Tunamuona. Ndio muone vizuri ndio usi. Mimi ndio. Mpe sauti kwa hivi hapo chini. Mpe sauti mimi. Sauti iko. Sauti iko. Hadi ndo. Haya mzee. Chona alipo patwa na nyangumi baharini. Chona alipo meswa na nyangumi baharini. Alipo meswa, hiyo process ya kumeswa, alikuwa amekufa ama yuko hai? Kabla ya kujua Chona kuwepo na nyangumi baharini. Tuko kwa process. Tuko kwa. Alikuwa ametumwa aende kuhubiri Niniva, yake na Tarshishi. Hapo nileta kama alikuwa anatembea kaanguka kwa alitupwa. Na nani alikuwa? Baada ya kura kumwangukia na kama ni yeye analeta mikosi kwa mashua. Mwenyezi Mungu ndiye alitupa ama unataka unielewe? Kura, nimesema kura ilimwangukia kama ni yeye amesababisha bahari ikachafuka. Kura ilipopigwa ikamwangukia yeye, kura ya kutafuta nani analeta shida. Hiyo kura ilipomwangukia, watu walikuwa wanasafiri kwenye mashua na wasafiri wakamshika, wakamtosa baharini. Nakubali Yona aliletwa na samaki akiwa hai. Akiwa hai. Lakini kuna jambo lilitendeka baada ya kupatikana akiwa hai. Ni jambo gani lilitendeka? Chukua kwa uhai. Wewe unakuleta mambo sita. Hapana, sio kwa uhai. Ama tu kwa uhai. Yona uhai. Kupatikana kwa samaki hiyo siku tatu wako hai. Ako hai. Alipotoka hapo akiwa hai alienda. Nimesema alipotemwa kama yuko hai. Alienda sasa Ninivi kuhubiri. Injili ya nani? Hiyo ilikuwa imetumwa. Na nani? Si Mungu ndiye alimtumwa. Mungu ndiye kwanza alimtoa mwanae ili mimi na wewe tuopate wokovu. Hatujasema nani ametumwa na nani atuokovu. Tunazungumzia uhai. Tutatalia hapo kwanza. Usilete mambo 20, tutatalia uhai. Acha nikuulize. Wewe uko hai? Tutatalia uhai kwanza. Na wewe uko hai? Nimekuuliza swali rahisi. Chona akiingia kwa samaki alikuwa hai, ndio swali jipu. Alikuwa. Hebu jamani, msije mkafurukutana mkaanza hapo mambo sijui na wrestling. Wewe hao Kristo sikia bila kupiga makofi. Wanasema wanafundisha tofauti na imani yao. Mzee, Yesu alikufa? Yesu amekufa. Mfundishe huyu. Wewe mfundishe huyu Yesu hajakufa. Atoki hapo. Tena kwanza nikamwambia umfundishe Yesu hajakufa. Mkimaliza mimi nawafundisha yote. Waje nikufundishe vile Yesu alikufa. Nasikiliza. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hii ni aya gani? Hii ni aya gani? Sio watu. Aya. Yohana. Aya soma 3:16. Akakufa, nasema akakufa hapo. Kitabu cha Yohana 3:16. Inasema hivi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Alimtoa nani? Mwana wake wa pekee. Akupe kwa ajili ya akufe kwa wapi? Kwa hiyo basi akufe kwa ajili ya kile. Tena narudia kwa taratibu. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haya, swali kwa mzee. Weka mikro mdomo swali. Iko neno akufe hapo? Jibu swali straight. Iko neno akufe hapo? Alimtoa. Iko neno akufe hapo? Hiyo swali ndio. Alimtoa. Yes. Swali jibu. Iko kukufa hapo? Mwambie kwanza, mwambie malizia. Hakuna kukufa. Sasa utamtoaje mtu? Alitoa uhai yake. Utoa uhai. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum
wa inna alladhina tarafu fihi la fi shakki min kuja. Utaona kama unapiga kelele kweli, kama uwezi piga kelele, unapiga kelele ya nini? Eh, oh, shika huyo atabari. Naomba salamu. Yapo Kristo, yapo salamu ngapi? Wakristo wanaamini Yesu amekufa, mikono juu. Wale wanaamini Yesu amekufa. Moja, mbili, tatu. Habari mzee, naomba salamu yako. Na ukiona Mkristo anakuja, anasalimia, ujue anaenda kanisa huyo. Ukiona akuja kusalimia, ujue hawa ni wale makumashi. Naomba salamu mzee wangu, naomba salamu yako. Salamu baba. Naomba salamu yako. وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى بن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه حسين هو تفاجا في الاجتهاد والسمامة ألف من جزام الإسلام نومين إذا كنت تقطع في تبيميلي والله أشكر أما تاتو أم كتما كيف نوما تتوليه وإسلامنا وكريستو إني هذا يأماني نفنا فنزانا نكما أولئذ أخوه نتاكو ني إكسبريس نعني أكونا فيتا wala hakuna mtu atakufa kwa imani yako, ni akili yako inatakana uicontrol na maandiko. Na ukiona kwa hali imepinda usiogope kusema, kwa sababu kila mtu ana imani yake, sio? Na kama ni Uislamu unaona ni imani sawa, utafuata kwa nafsi yako. Hata katiba inakubali kila mtu ahubiri imani yake, sio? Kwa hiyo tunaomba tutulie. Kama utamshangilia mchungaji hapa, tuko na askofu huyu na tuko na Mkristo baya mkaramu. Karibu kwa mtaa. Mimi naitwa Yahya. Mimi Muislamu na wewe? Shika mike vizuri. Mimi ni Joseph na Muislamu. Mkristo. Wa dhehebu gani? Kanisa. Asante msabato. Hapa tunajadili kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu. Sawa eh? Nafikiria nilipokuambia wewe, nani naamini Yesu anakufa? Naona pia ukainua mikono. Unaamini Yesu amekufa? Yaamini. Alikufa. Na akafufuliwa. Imani huyo anafunza ndio kweli? Bila mtakwese. Hebu mwingine huyo anasema Yesu anakufa. Mimi sina kifua jamani. Mimi kifua changu ndogo jamani. Tumesoma Mathayo 12:40 ulikuwa. Haukuwa ayache somo basi. Mbili, 40 ni hapa. Sichoki kusoma. 40 ninasoma kama ilivyoandikwa. Inasema kwani kama vile Yona alipokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi. Naam. Hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Sasa Mwokozi anapeana formula. Atatumia neno. Mwokozi anapeana formula ya yeye kuokoa wanadamu. Na ile formula anapeana yeye mwenyewe, si mtu anamsemea. Formula ile anapeana yeye mwenyewe anasema, formula ile nitatumia kuingia kwa hii nchi kuokoa watu ni ile ya Jona. Matthew 12:40. Sasa swali kwa mzee. Jona alipoingia kwa mdomo ya nyangumi ikammeza. Ile meza kabla kufa haipo hai. Na kwa ndani ya tumbo siku tatu alibakia hai, alisalia hai hadi hapo amekufa. Na ilipomtema, ilimtema kusema imemfufua ama alikuwa hai. Sasa hiyo ndio system ambayo Mwokozi ametumia kutuokoa. Wewe unapiga kwa basi gani? Mafusa ya Yona. So mafusa ya Yona na mafusa ya Kristo. Kufa kwa Kristo na kufufuka kwa Kristo. Ukisoma tusome hapo kidogo. Ni Mwokozi ameongea. Matthew 12:40. Hiyo ni verse ya yamini au yamini? Hiyo verse nimesoma. Verse na yamini. Iko kwa Biblia. Kwanza tu iko kwa Biblia. Iko kwa Biblia. Unaiamini? Naiamini. Hebu ieleze basi. So ningependa kuielezea hivi. Kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kimetabiriwa. Elisha aliongea kuhusu kifo cha Yesu. Elisha kwa kitabu gani? Elijah. Yeah. Kwa kitabu gani? So, acha nikueleze. Usiseme kitu wa kuna, umesema Elijah aliongea kifo ya Yesu. Kitabu gani? Sawa, twende kwa Kolikoni.
Siku tatu yabaa, niendelea mtu na leo umesema Elijah, sio ama mimi nasikia vizuri. Umesema Elijah aliongelea kifo ya Yesu. Fast gani kitabu gani? Na unasemaje Kristo? Angetai. Mpeleke pole pole. Sina kifua jamani, mimi naomba sasa. Si mimi moja kitu nzuri tu. Haya. So ile kitu ningependa kukwambia kulingana na mafunzo tunaposoma. Kifo cha Yona, hadi kifo Yona hakufa. Umar kanga gore mari. Kama hali. Alowa wati. Umar kanga muziki kongoi. Umar kanga. Mtoto atasakuwa kwa tumbo ya mama na kufa. Na mtoto atasakuwa kwa tumbo ya mama na kufa. Yesu tunaambiwa alikufa. Tuko na washuhuda zaidi ya 500. Ambao wamezungumzia kifo cha Yesu. Huenda leo sisi tukao 501 tunazungumzia kifo cha Yesu. Kwa hiyo unajaribu kumwambia Wakristo wote duniani wanafunza Yesu alikufa. Lakini yeye anafunza tofauti. Ndio unajaribu kumfunza. So sisi tunaamini Yesu alikufa na baada ya siku ya 3 akafufuka. Kulingana na mafunzo. So wewe unaposema hakufa. Anasema kulingana na mafunzo. Gani? Amesema mazuri. Kuna vasa amesema na mlisi. Anaongea tu. Kuna vasa amesema huyu. Kuna vasa amesema hapa. Anafanya research leo. Yenye wa Kristo leo msigombane tu. Yaani usijaribu kujapana na madhara. Hebu Islamu kule juu. Wa Kristo wanaokwenda kanisani wanajua maandiko. Ukiambiwa Yesu alikufa msalabani aliuawa. Unaambia basi according to Matthew chapter 25 verse 40 nataka wakristo wakristo wanaokwenda kanisani Jumapili au Jumamosi ndio mkono haya wale wanaamini Yesu kama amekufa na mchungaji anafundisha mafundisho ya uongo inua mkono hamna wanaomuunga mchungaji mkono huyu askofu anasema Yesu hajakufa wanaomuunga mkono alhamdulillah kuna waislamu wengi kwa muhadhara leo Ebo Wakristo Wakristo imani yetu tushamaliza mama habari changu habari salimia namba salamu yako barabara waizi ogopa kwa sababu katika wanajeshi wanatangulia pia na wadogo habari karibu kwa hii ni hadhara ya Uislamu vipi mafundisho iko safi huyu mtumishi unakubaliana naye nakubaliana naye Yesu hajakufa naam takbir Allahu akbar sasa ebo sasa tunyuko namaliza ibada ya msalaba alafu nianze kumnyoa kwa Ebola ati Yesu Mungu. Mimi nataka nakuja kwa kula kuja kutengeneza. Hebu Islamu mbona juu? Yesu Mungu. Wa Kristo. Yaani hao wili tu ndio naamini Yesu amekufa na akafufuka. Hao wili tu. Mikono juu. Hao wili tu. Umoja. Pia bekta timu. Habari mzee. Naomba salamu yako. Timu pia bekta. Shindaje. Tabia kwa ndio si uzuri wao bwana. Atita tabia zeta. Tabia zeta. Habari. Karibu kwa mfa. Karibu sisi. Sasa alikufa kwa ajili ya binadamu akafufuka na Roho Mtakatifu Mwenyezi Mungu. Haleluya. Hebu mzee kidogo. Fanya risa simama tu hapa. Njoo njoo njoo. Njoo mwaka. Simama tu usiende. Hapo. Mwingine huyo. Sina kifua. Anaamini Yesu amekufa. Wafanya mimi na kifua ya haya. Nyorane alafu mimi niwafundisha Qur'an na Biblia. Namuuliza swali rahisi. Kuna kitu iweza dai imeshinda Mungu kwa hii dunia? Hakuna. Weka microphone isikike. Hakuna. Apata mimi tudie hii. Kuna chochote kwa hii dunia inaweza simame kusema niliwahi shinda Mungu ipo? Hakuna. Una uhakika? Niko na uhakika. Kifo ni mshinda Mungu. Amshinda Mwenyezi Mungu. Yesu ni Mungu. Yesu ni Mungu na ni Roho Mtakatifu. Tutaenda pamoja. Anza tena twende polepole. Sitaki uharakishe. Yes. Kuna kitu inaweza simama hivi kwa hii dunia useme Mungu haniwezi ndio mshinda hiko? Hakuna. Kabisa. Kabisa. Yesu unamwamini ni Mungu 100 juu ya 100 kama mimi ninamwamini. Yesu Mungu alituma. Yesu ni Mungu 100 juu ya 100. Yesu ni Mungu 100 juu ya 100. Juu ya 100. Na Mungu ashinda na chochote. Aishinda na chochote. Kifo ndio ashinda Mungu. Hapo shinda.
alikufa kwa ajili ya binadamu. Nauliza swali, nauliza swali rahisi. Nianze tena. Tunaanza tena. Mungu anaomba mbingu na nchi, malaika wote mbinguni, wazee 24 wenye uhai, samaki, udongo, milima na mapembe, kila mtu anayemwona na wanyama wote na wadudu na ndege wa angani. Si huyo ni Mungu? Kila kitu kilimpata hapa duniani, kila kitu kiliyoleta, si ndio? Kuna kitu naweza simame sema na huyo Mungu nimemshinda hiko? Hakuna. Kabisa hakuna. Haya, Yesu ni Mungu mia juu ya mia. Mimi na mimi ni Mungu mia juu ya mia. Yesu je? Ni juu ya mia na mia. Mia juu ya mia. Kwa hivyo kifo imeshinda Mungu. Yesu alishinda. Haujibu swali na kurahisishia mambo. Tusiende huko baadhi mata dakika zinaenda wana daftari yao. Mungu ameshinda chochote, hiyo ndio swali nauliza. Hakuna. Hata moja. Hata moja. Hakuna kitu kwa simame ikasema nilimshinda Mungu. Hakuna. Hakuna. Yesu ni Mungu mia kwa mia. Mimi naamini yeye ni Mungu. Wewe je? Yeye ni Mungu. Yeye ni Mungu. Na Mungu ashinda na mauti. Sasa mbona unaangalia unaniambia nini tena? Walikufa kwa ajili kitu. Alikufa. Kitu cha kwanza. Alikufa kwa ajili ya binadamu. Hebu kaa hapo sasa. Hebu muondoke kidogo. Nadhani hawa wawili hawa wanasema Yesu ni Mungu. Hebu kaa hapo sasa. Tuingie kwenye hadhara. Keti chini mtumishi. Nipe sauti. Hebu chukua maiki. Hussein, hebu mpatie maiki kidogo. Mzee. Mzee, unaamini Yesu ni Mungu? Yesu ni Mungu. Hai. Yesu ni Mungu. Yesu alitumwa? Yesu alitumwa kwa ajili ya pole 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 pole. Hebu keti mtumishi. Unapata nafasi kidogo. Unaamini Yesu kidogo? Unaamini Yesu ni Mungu? Yesu ni Mungu. Mama yake alikuwa anaitwa nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Mama yake ni nani? Pole pole, alafu hadhara tuwe na heshima. Kidogo tuwe na taratibu. Ukitaka kuongea unaniambia tu mwalimu, nataka kuja hapa mbele. Mama yake ni nani? Ndio alikuja kwa mama yake ni nani? Mama yake. Waje kwa Biblia. Ah, mama ya Yesu ni nani? Sawa? Alimbeba miezi ngapi? Alibeba watungo. Na yeye ni nani? Yeye ni Mungu. Mungu alibeba wapi? Watungo. Mariamu alikuja akamzaa nani? Alizaa Yesu. Mungu anafanya nini? Mariamu akiwa na mimba ya Yesu, alikuwa ile chooni sio? Ndio. Anaenda chooni na nani? Akiwa na nini? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Chukua kile kitu pale kidogo kidogo. Ila kidogo alafu nakuja kwa mtumishi. Yote nataka niwanyoe alafu rudi wa mafadhalu wa masalabu. Naomba 222. 222 kitabu cha Luka. Haya, huyu huyu ana hao wote. Hao wote hawajui Biblia, mtumishi wake pamoja na wote. Hawa ni sumu mbuku mwanarabia. Yani kipofu akiongoza kipofu wote na nashimo. Mulikuwa mnafilafiana kuhusu kifo cha Yesu. Huyo bado anaamini Yesu hajakufa, au naamini Yesu. Hiyo ni mmeacha kwa sababu nimeona mleta Ebola. Na tuko tunatibu malaria. Asa wote niweke Ebola vizuri afu tunarudi kwa malaria. Tunarudi pale pale. 222 kitabu cha Luka. Wao wanaambia kimungu alibebwa miezi 9. Alafu Mungu alikuja kuzaliwa tena. Alafu wanasema Mungu alitumwa. Alafu unaamini Mungu alikufa. Subiri kidogo hapa. Alafu tunarudi kwa hapo. Nakupatia maiki. 21. Ndio unaona watu tunasema mtu aili amue Mkristo kweli, anakuwa totally confused kabisa. Nani mtume? Yesu. Nani Mungu? Yesu. Nani mwana wa Mungu? Yesu. Nani simba wa Yuda? Yesu. Nani kahawa ya? Yesu. Nani damu? Yesu. Nani barabara? Yesu. Sasa hapo maana alafu naambia 1+1+1+1+1=1. Hii hata ukienda shuleni unapewa, ndio unaona madimai na sinazidi kuzidi Kenya. Sala 22:22. Inasema, naam. Nilipotimia siku 8. Naam. Hesabu mtahiri. Nani? Mtoto Yesu. Akaitwa jina lake Yesu. Mpe. Ilipofika siku ngapi? Tushamaliza kukubaliana. Tulikubaliana amebebwa kwa tutu. Sawa? Alipozaliwa nani? Yesu. Ambaye kwamba ni nani? Mwana wa Mungu. Sawa. Pole pole. Alishikwa ilipofika siku nane akafanya nini? Akatairi. Nani ametairiwa? Hakuna kuchanganyikiwa, hakuna kitu kinajua. Changanyikiwa aje? Utajui kitu.